Game time tunavyo sisi. Naam, barabara kabisa. Karibu mpenzi mtazamaji wa Dimbani Connect. Hii ni meza ya Game Time ambapo tupo hapa tunachakata yale yote ya kimichezo ambayo yaliyojiri, yanayotarajiwa kujiri katika uga mbalimbali wa kimataifa pia na kitaifa. Na hii leo tutaanza hapa nyumbani nchini Tanzania. Jambo kubwa zaidi ambalo tutakwenda kulitazama ni mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao utakao kwenda kuchezwa visiwani Zanzibar katika dimba la New Amani Complex. Nahodha wako wa kipindi ni mimi Rashid Mfaume, bila kusahau nipo na mashabiki nguli kama walivyojitanabahisha hapo awali, nikiwa na Muruo King, Masud aka Mswahili pamoja na Andro Nico. Mabwana, mambo vipi? Salama kabisa. Salama kabisa. Shwari kabisa. Tunashukuru Mungu. Baada ya heka za usajili wa vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania na matamasha yao kupita, sasa wanakwenda kuonyeshana. Tamasha la Coastal linaendelea. Hayajapita yote. Okay, tunazungumzia kwa hao wakubwa wa Kariakoo. Maana baada ya matamasha yao kumalizika, sasa wanakwenda kuonyeshana huko visiwani Zanzibar. Kianza na Androniko, Simba vs Yanga wanakwenda kucheza katika uwanja wa New Amani Complex. Mchezo wa mwisho kati ya Simba na Yanga kukutana katika dimba la New Amani Complex, Yanga aliweza kupoteza kwa bao 1-0. Ulikuwa mchezo wa kombe la Muungano. Sasa wanakwenda kukutana tena katika kombe la ngao ya jamii, Yanga dhidi ya Simba. Tukianza kuutazama huu mchezo, utakuwa mchezo wa namna gani kwa pande zote mbili? Kiukweli hauwezi kusemea utakuwa ni mchezo wa namna gani, kwa sababu ni michezo ya kwanza ya msimu, na kwa bahati mbaya timu zetu hazijapata muda wa kujiandaa, yani yule muda mrefu. At least tuone wamecheza mechi 4-5 hivi za majaribio kabla ya hii mechi, na mechi pekee ambazo tunaweza tukazitumia kama mfano ni hizi mechi walizocheza kwenye matamasha ya siku zao hapa hivi. Bado nikiangalia naona kama Yanga wana mkono mrefu zaidi kupita Simba, ukiangalia namna ambavyo wamejaribu kurekebisha yale madhaifu yao, lakini ukiwasikiliza mashabiki wao bado wanalia na namba 10. Naona kama bado hawajapata namba 10, ila maeneo mengine wanaona kama wako tayari. Ilhali ukiongelea upande wa pili wa Simba, sasa wao wanaonekana wana changamoto maeneo mengi. Kuna kijana anaitwa Loemba, walikuwa wamemweka kama anacheza central midfield, lakini inaonekana kama ni more an attacking midfield, alafu forward pale mbele Osimene almaarufu bado watu hawajaridhika naye, na ili swala lilotokea la Salum pia linaonyesha Selemani linakuja kuonyesha kwamba bado kwenye nafasi ya forward wanapungukiwa na vitu, na ndio maana hata watu hawashangai kuona kama mwalimu anapenda kumtumia huyu winga kama namba 9. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi najua itaamuliwa kwa moment. Timu ambayo itakuwa iko kwenye moment vizuri inaweza ikapata matokeo, lakini kuisemea kama nitaangalia ufundi au nini, nakuwa na wakati mgumu, kwa sababu hawakuwa na muda wa kujiandaa kutupa hiyo hali ya ufundi. Kwa hiyo itakuwa ni more of a pressure game kuliko tactical game. Muru, Simba Sports Club kocha wao ni yule ambaye walimaliza naye msimu, na takriban wachezaji ambao walikuwepo kwenye msimu uliopita wapo nao hadi hivi sasa. Ukija kwa upande wa pili, Yanga wao wana mwalimu mpya, pia kuna maingizo mapya yameingia kwenye kikosi. Hii inaweza ikawa advantage kwa upande wa Simba kwa kuwa na kocha ambaye alikuwepo hapo awali, anaifahamu pressure ya dabi ya Kariakoo, ukilinganisha na kocha wa klabu ya Yanga. Kuna uwezekano kocha aka play nafasi kubwa sana katika kuinfluence mchezo, lakini kwa bahati mbaya sana kwenye derbies au kwenye mechi kama hizi ambazo zinahusisha mahasimu au watani wa jadi, mbinu za kocha ni sehemu ndogo sana za mchezo, nikiwa namaanisha kwamba kuna mambo mengi sana ya ndani ya uwanja, nje ya uwanja.
na ya kihistoria pia ambayo yanachagiza uzuri au ubaya wa hii michezo. For the past 6-7 years Yanga amekuwa akimnyanyasa Simba, na Yanga anabadilisha makocha almost every time, na kila kocha wa Yanga anayekuja anaendeleza pale ambapo mwenzake alikuwepo. Yani kwa kifupi ni kwamba na nikijaribu kujibu swali lako ni kwamba uwepo wa kocha yule yule msimu huu kwa Simba kuna nafasi ndogo sana kwa kubadilisha matokeo. Simaanishi kwamba Simba hawana uwezo wa kumfunga Yanga, lakini kama kuna vigezo ambavyo vitatumika kujudge nani atamfunga mwenzake, kigezo cha Steve Barker kuwepo Simba msimu huu na msimu uliopita bado hakitoshi kumfanya Simba ashinde. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi hili swala la Sele Gomez tayari linashusha moral. Sijui Simba watatumia mbinu gani kuwashawishi wachezaji wao kwamba mmoja wao ambao walifanya naye training wanasema kwamba a day before Yanga kuunveil kama Sele Gomez ni mchezaji wao, Sele alifanya mazoezi na wenzake Zanzibar, lakini yaliyotokea yametokea. Inawezekana isiwe chochote, lakini katika hali ya ubinadamu morali lazima ishuke. Kwa hiyo mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga utakuwa ni more of a psychological battle. Ni yule ambaye ataweza kutulia kisaikolojia na kutulia uwanjani atapata matokeo. Lakini hatari ambayo ninaiona mimi kama shabiki wa Simba ni kwamba kuna uwezekano tukarudi Misri. Watu wanaosoma Biblia wanajua Kanaani na Misri. Kuna uwezekano Simba akipoteza hii game itakuwa ni mwanzo mbaya sana kwa uongozi wa Simba. Masoud, tukianzia alipoishia bwana Muro kwamba amezungumza ikitokea kama Simba ikipoteza huu mchezo utakuwa ni mwanzo mbaya kwa uongozi wa Simba. Endapo Simba atapoteza huu mchezo, inaweza ikawa sababu ya kupelekea kuvurugika kwa msimu huu mpya wa mwaka 2026-27 kwa kuwa na mwanzo mbaya. Well, tayari kambi ile ina vurugu nyingi, na tumewahi kuona baadhi ya timu ambazo zina misijanyo mingi kwenye sehemu za uongozi, ile huwa inashuka mpaka kwa wachezaji. So na hili tumeliona kwa muda mrefu sana kwa klabu ya Simba, na wala sio pepesa macho. Hata hili la mwalimu limeongezea. Sawa, hakukaliki uko juu sasa hivi, I'm sure. Lakini one thing ambacho nina sita kukiamini ni kwamba hili litawapoteza morali wachezaji, na haliwahusu sana. Kwa hiyo sitarajii wao waingie uoga au wasinyae kwa sababu mwalimu hatakuwa nao tena msimu ujao. They have a good team. At least kati yao na Yanga, Simba ndo wameweza kupata kiasi mechi za competitive games za Sekafa. At least wamecheza shindi game ngapi zile 3 pamoja na game ya juzi ya kwenye tamasha ya Bonanza, yes. So I'm sure wao watakuwa kwenye miguu yao, wana dakika nyingi kuliko wenzao wamefanya mazoezi tu, lakini wao wamekuwa na competitive games at least. So I'm sure wao nachotegemea wao wawe na wanaamini kwamba hii ni game ambayo wanaenda kushinda. So lakini kama walivyosema wenzangu, derbies zinakuwaga derbies. It's beyond the football match ya dakika 90 ambayo tunaiona pale kwa wakati huo. Kuna vitu vingi nje ya uwanja ambavyo probably na vinyewe vinachagiza derby kuwa nzuri ama derby kuharibika, au kati ya hizi pande mbili, moja kupoteza kufanya vibaya kwenye mechi husika. So yeah, nategemea ni game ambayo itakuwa ni Simba labda kutaka kuprove. Sasa hivi viongozi labda the only thing ambacho wanatakiwa kuwa nacho ni kujaribu kwa motivate wachezaji, hii iwe kama fuel ya wao kufanya vizuri.
na ni kweli wakishinda hii game ama wakipoteza itaweza kuandika taswira ya namna msimu utakavyokuwa wa Simba. Androniko, miongoni mwa vitu ambavyo wamevizungumza makocha kuelekea kwenye mchezo huu, kocha wa Yanga Mangoba alizungumza kwamba anaifahamu Simba, ameitazama Simba. Miongoni mwa udhaifu wa Simba amesema ni kwamba fullback zao huwa zinapenda kushambulia sana, zinaacha gap nyuma, na hiyo nafasi amezungumza kwamba yeye atakwenda kuitumia kuelekea kwenye mchezo huu. Kwa namna ambavyo alivyozungumza hivi, inaweza ikapelekea kuamsha ama kufahamu kwa kocha wa klabu ya Simba. Unajua kikanuni tu ni kwamba huwezi ukasema wazi mbinu zako kwa mpinzani, na ndio maana inaibua hata maswali kwamba Selemani amefanya mazoezi na Simba na sasa hivi ni mchezaji wa Yanga. Maana yake tayari hapo kunaweza kukaa kuna mgongano wa kimbinu, kwa maana kwamba huyu tulifanya naye mazoezi na kwa hiyo anajua tunaenda kuchezaji na nini. Lakini mwalimu kusema vile, nadhani tu anaweza akawa na maana mbili mimi ninavyotafsiri. Ya kwanza ni anawatahadharisha wale mabeki wa Simba, Duchu pamoja na Kibabage, kwamba bwana, mtakavyokuwa mnakimbia sana kuja huku, mimi nitatumia hiyo nafasi kushinda. Lakini ya pili ni kwamba anawatisha sasa kwamba msipande, kama msipopanda mimi kazi yangu inaweza ikawa nyepesi. Lakini anaonyesha tu matokeo mkipanda, kwa sababu mimi najaribu kuangalia winga wa Yanga ni nani ambaye utaona kabisa kwamba anatisha, yani hivyo. Yanga mimi naona mpira wao mwingi ni wa katikati, kwa kina Max Nzengeli pale atafanya hivi na kitu kama hiko. Lakini ukiniambia nitafute winga kwamba nione kama eti wa kutumia nafasi, binafsi napata changamoto kidogo. Kuelekea katika mchezo wa tamasha la Simba Day, kocha wa klabu ya Simba alizungumza kuhusiana na hali ya Shomari Kapombe. Sasa Shomari Kapombe ana maumivu ya bega, hivyo anatarajia kumkosa kwa kipindi hiki cha karibuni hadi mwezi Oktoba. Kukosekana kwa Kapombe, pia ni kapteni wa klabu ya Simba, kukosekana kwake kuelekea katika huu mchezo kunaweza kukatoa advantage kwa wapinzani, hasa kwa upande ambao yeye anacheza. Yes, advantage lazima iwepo kwa sababu Shomari, ukiachana na kuongeza namba kama mchezaji 11 against 11 ama kuwa beki mahiri katika upande anaocheza, Shomari analeta experience, exposure na leadership kwenye timu, kitu ambacho most definitely timu yoyote inahitaji. Experience, Shomari kucheza na Yanga sio story. Shomari hawezi kutetemeka kukutana na Yanga. Perhaps kutetemeka kupo kwa sababu ni derby, lakini sio kutetemeka kama vile ni kitu cha ajabu sana ambacho hajawahi kukutana nao. Almost wachezaji wote wa Yanga ambao wamekuepo Yanga, wapo Yanga sasa hivi, Shomari ashakutana nao. Kwa hiyo tayari ni experience kubwa, lakini exposure, amecheza mechi nyingi sana ambazo ni kubwa na ndogo, kwa hiyo sio story. Uongozi kama ulivyosema kwamba Shomari ni captain wa klabu ya Simba, kwa hiyo kuna uongozi ambao Shomari anatakiwa aulete akiwa ndani ya uwanja, kwa sababu uongozi sio lazima mtu awe ndani ya uwanja. Kuna viongozi wengine ambao wanaweza tu wakawe kwenye bench pale wakawa wana influence matokeo, lakini uongozi wa Shomari kwa sababu yeye ni mchezaji unahitajika sana sana akiwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwanza hilo ni tatizo la yeye kutokuwepo, lakini namna ambavyo kocha ana approach game sio lazima liwe tatizo, kwa sababu Shomari hayuko peke yake, upande wake hayuko yeye peke yake ambao anaweza kucheza, japo hatuwezi tukajidanganya kwamba kuna mtu ambaye anaweza kucheza kama Shomari pase, lakini ninaamini kwamba kuna mtu anaweza akafanya vizuri akipewa nafasi. Yes, na kama tunakumbuka ni kwamba wachezaji wengi ambao wamekuja kuwa moto wa kuotea mbali walipewa nafasi kwenye moments kama hizo. Ukimkumbuka Ika Casillas alipewa nafasi tu kwamba mwenzako kaumia leo, show us. Messi ile sub ya I think ilikuwa Ronaldinho, Messi versus Messi na Ronaldinho,
Ronaldinho alitoka, Messi akaingia, na kuanzia hapo watu wakaona. Kwa hiyo ni wakati wa mtu mwingine sasa kuonesha kwamba ninaitaka hii nafasi na ninaimudu. Masud, kwa kumalizia kuhusiana na huo mchezo, Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wasumbufu sana kwenye mechi za hivi karibuni za dabi ya Kariakoo. Pacome mwishoni mwa msimu aliweza kuumia na msimu huu wote atakosekana. Kukosekana kwake kwenye kikosi cha klabu ya Yanga pia kunaweza kukapunguza ufanisi kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga. Kutampunguza Pacome. Kutampunguza Pacome. Kwenye ufanisi, Pacome ni Pacome, na Yanga wamebahatika kupata wachezaji ambao kwa kiasi fulani wana karibiana uwezo, so wana luxury hiyo, na ndio maana wamefanya pia hata sajili zao, umeona wana luxury hiyo ya kuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua matokeo. So kumkosa Pacome, kwa sababu Pacome amekuwa ni mchezaji mwandamizi kwa almost miaka 2 mfululizo, na amekuwa ana put on numbers nzuri tu kuisaidia Yanga kuchukua kama taji. Kwa hiyo watamkosa Pacome kwa kile ambacho amekuwa anaiofa team for the past 2-3 seasons, lakini I'm sure kwa sababu hutakiwi kumwaza tena mtu ambaye hayupo na hata kuwepo uwanjani. You have 27 players ambao kwenye nafasi zote kuna wachezaji takriban 2-3, basi hao ambao wapo, mwalimu anajua ana uwezo kupata 120% na kufanya kile ambacho Pacome alikuwa na uwezo kukifanya au hata zaidi. Mtazamaji wa Dimbani Connect, kama ulivyosikia, huo ni uchambuzi kuelekea katika mchezo wa ngao ya jamii, Simba Sports Club dhidi ya Young African Sports Club. Na kama ulivyosikia pia, wewe mtazamaji ambaye hivi sasa unatufuatilia kwenye Dimbani Connect, unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, ambao tunapatikana kwa jina la Dimbani Connect. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa uchambuzi huu. Ulikuwa nami Rashid Mfaume, nilikuwa na Muruo King, Masud pamoja na Andro Nico. Endelea kufuatilia Dimbani Connect. Nyuma kamera tulikuwa naye Dawai. Ciao. Game time, tunavyo sisi.